Hapa kuna suala mtu ameposa. Sikizeni uzuri hapa. Hukumu ya mtu akiposa, je, hufaa kukubali mwingine? Aloposa hufaa kukubali posa nyingine? Ewa, hii suala wallahi kusema kweli mimi nimewahi kuzungumzia, lakini ilikuwa kuna masala sijawahi kuelezea athari inaofungamana na posa. Na leo somo imenishika kusema kweli. Na hii speaker imenitoa roho leo. Imenibisha kelele sana. Lakini haya masala nilikuwa natamani kueleza kwa urefu sana. Ila nieleze namna hii. Posa ni mujarradu khitba. Ni mujarradi ya engagement, si harusi. Posa si harusi. Posa si nini? Nikinena posa si harusi na maanisha mume aweza kunena sikutaki tena, na mke aweza kunena, pengine kunena wengine hawajui maana kunena, kusema. Yaani mimi nimeposa mwanamke. Naweza kumwambia yule mwanamke, basi mimi sitaki tena kuoa wewe. Sina madhambi. Na mwanamke pia aweza kuniambia mimi, basi sitaki tena kuolewa. Pia hana madhambi. Tumefahamu hapa. Posa ni engagement peke yake. Haimaanishi kwamba khalas huyu yamaanisha kitu kimoja tu kwamba mimi nikiposa kwako, mimi nikija kuposa kwenu, hamufai kukubali, hafai. Si mimi nimekuja kuleta posa, huyu akijua mimi nimeleta posa hafai naye kujaribu kuja kuleta posa. Yani yoyote mwanamume yoyote atakaye kuwa amejua kuwa mimi nimepeleka posa mahala fulani na nimekubaliwa, hafai kupeleka. Akipeleka atapata madhambi. Akikubaliwa imekubalika, lakini madhambi atapata. Lakini kukubalika imefanya nini? Lakini sasa huyu hajui kama mimi nimepeleka posa. Yeye akaenda kapeleka posa. Je, wale waliokubali posa yangu wafaa kumkubali huyu wa pili? Naam, wafaa. Wafaa kumkubali na wao washamkubali ule. Kama mlivyomkubali ule, mkubali ni huyu na ule mumregeshe. Mwambie bwana samahani. Posa miaka miwili? Wewe una guarantee ya miaka miwili? Guarantee ya kesho huna. Na hapa niwaelezee hii hadithi. Mtume swalla Allahu alayhi wasallam atuambia, "Idha ja'akum man tardhauna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu." Akija mke, akija mume kuposa mkamkubalia dini yake na tabia yake, muozesheni. Sio mkubali posa, ozeshani. Kisha harusi fanyeni sherehe, fanyeni hata baada ya miaka miwili, lakini mwanzo fungeni nini? Nikaha. Fungeni nikaha kwa sababu watu wengi hukosea kwa sababu hukubali ile posa, wakaketi hawafungi nikaha. Wale waloposana wakawa huchati, wakawa waambiana maneno machafu, wakawa waambiana maneno mabaya, wakatumiana picha chafu, sababu ati kuwa wameposana. Ni makosa. Ni makosa. Kwa hiyo yafaa mwanamume amekubaliwa posa, lakini akatokea mwingine, hata kama baada ya mwezi mmoja huyu amekuja ataka sasa yao, ozesha yeye. Kwa nini anene baadaye? Sawa? Kwa hiyo huyo kijana alotokea ni nyinyi, lakini sharia ya ruhusu mumkubali. Naam, hapa kuna swala moja la mwisho hapa limeulizwa, na litakuwa la mwisho inshallah.